Bwana asifiwe. Na last Sunday tuliona everything starts with a seed. Si ndio? Na tukasema seeds are very powerful. Na tukasema seed has no power until it is planted. Mbegu hata mkulima akikaa nayo aje, haitafanya kazi yake kama hajafanya nini? Hajaipanda. Bwana asifiwe. So a farmer lazima apande mbegu. I make sure that the seed is planted, nurtured, and then I pay time to grow. And a healthy seed grows through one, steady care. Hiyo mbegu uko nayo lazima uitekie care sana. And then another thing, that seed, it grows by the change of seasons. Another thing, itawezesha mbegu yako kumea ni patience and trust. Bwana asifiwe. Now we planted our seed and it is in the soil. That even a good seed in good soil, it needs water and light. And now our seed, mahali tuliachia iko kwa ground. Our seed is in the ground. Si ndio? Or our seed is in the soil. Na wakati mkulima anapopanda mbegu yake kwa mchanga, anaionanga tena? Haioni. Anaipandanga, anangojea. And now our seed is in the soil. The word of God is in our heart. Now the word of God being in our hearts, kuna mtu anaiona kweli? Hakuna mtu anaiona. Bwana asifiwe. Na kama vile mkulima huwa anaenda na anapanda mbegu yake kwa mchanga, anangojea imee. Hakuna mtu huwa anajua hata kuna mbegu imepandwa. Mkulima ndiye tu huwa anajua kuna mbegu. Na kwa hivyo mkulima sasa hata kujanga ati anamwagilia mbegu yake maji, anachimba ndio aone kama inamea. Bwana asifiwe. Anamwagilianga maji, anangojea ifanye nini? Imee. Tuwekewe Psalms 139 from verse 15. Bwana asifiwe. Na neno inasema, my frame was not hidden from you when I was made in the sacred place, when I was woven together in the depths of the earth. Bwana asifiwe. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Bwana asifiwe. Unaona, Mungu alikujua hata kabla hujaformiwa. Alijua utakuwa na alijua utakuwa nini. Bwana asifiwe. Ile kazi alianza ndani yako, yeye ndiye anajua vile atakuja kuikamilisha. Bwana asifiwe. And the significant work of formation happening in your life right now is very likely you can't see it. Bwana asifiwe. Ile kazi Mungu anafanya ndani yako saa hii, hauioni. Hauioni. Bwana asifiwe. Na ndio maana Philippians akatuashua. Philippians 1:6. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it to completion until the day of Christ. Bwana asifiwe. Yule alianza kazi mzuri ndani yako, ataibeba hadi mwisho. Bwana asifiwe. So hakuna haja ya kubabaika. Hakuna haja ya woga. Bwana asifiwe. So do not despise the season of hiddenness, because the greatest growth is happening where no one can see it. Bwana asifiwe. Sasa si unaona mbegu yetu sasa iko kwa mchanga na iko in darkness. Na sasa hapo ndipo formation inaanza. Hapo ndipo growth itaanza. Na hakuna mtu anafanya nini?
Hakuna mtu anaona. Mungu tu ndiye anajua ulipanda. Na Mungu tu ndiye anajua you have his word. Bwana asifiwe. Na siku ya leo Mungu anataka you partner with him to water the seed in you. Bwana asifiwe. Na kama vile mkulima huwa anaenda kwa shamba, anapanda mbegu yake na anangojea imee. Asipomwagilia hiyo mbegu maji ama kusiponyesha, itamea? Itamea? Haiwezi mea. Hiyo mbegu haiwezi mea. So uwezi panda mbegu ungoje na uombe ati hiyo mbegu itamea. Haitamea. They will not germinate. No matter how carefully you planted them, no matter how rich the soil, or how long you wait, without daily consistent watering your seed, hakuna, haitamea. Bwana asifiwe. So siku ya leo nataka kuwahimiza kuhusu watering your seed. And watering takes time and intention. Spiritually, we cannot and will not thrive without regular watering the word of God. What is this watering I'm talking about? Watering is spending time in God's word. Spending time in God's word for refreshing, aligning our minds and hearts. Bwana asifiwe. Na wakati sasa utakosa kumwagilia mbegu yako maji, there are 3 things mbegu yako will suffer. Ya kitu ya kwanza, your seed will suffer spiritual drought. Na kitu ya pili, mbegu yako itasuffer dryness. Na kitu ya mwisho, thirst. So it is good to spend time filling our hearts and minds with the truth. Bwana asifiwe. Una make sure mbegu yako umeimwagilia maji. Na wakati mwingine napandanga hata mimi. Na most of the time, ama the best time to water your seed, it is very early in the morning and maybe in the evening. Bwana asifiwe. Tusome Psalms 63 and verse 1. Oh God, you are my God. Earnestly I seek you. My soul thirsts for you. My body longs for you. In a dry and weary land where there is no water. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi alikuwa anaambia Mungu, oh God, you are my God. Earnestly I seek you. Atena anamwambia, my soul thirsts for you. My body longs for you. In a dry, weary land where there is no water. Bwana asifiwe. Morning is the best time for your soul to drink deeply and connect with the living water before the chaos of the day starts. Bwana asifiwe. Asubuhi ndio wakati mzuri wa kuota your seed. And when you water your soul in the morning, kuna vitu mbili utapata. You will gain power to press forward and peace to calm your mind. These are the things you will gain by watering your soul in the morning. Power to press forward, and peace to calm your mind. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ninapoanza siku kama sijaomba, najuanga tu by kitu masaa ya saa 4 nitajua kuna kitu sikufanya.
Bwana asifiwe. Sababu nakuanga nimechanganyikiwa. Niko tu hapo, niko confused, sijui nifanye nini, sijui nianze wapi. Unakuta hata saa 6 ilifika sijaosha hata nduka. Bwana asifiwe. Kwa nini? I didn't water my soul. I didn't get the power to press forward. Bwana asifiwe. So with the regular watering of the word of God that he planted in your heart, grow will thrive and you will bear a great harvest for his kingdom. Swali. Do you have specific time set for watering your soul? Do you have specific time set for watering your soul? Is your heart sad? Are you feeling lonely? Are you depressed? Add more water. Bwana asifiwe. Add more water. So watering, the process of watering are 3. One is prayer. The second one is scripture, reading the word of God. And the third one is worship. So every time you pray, every time you study his word, and every time you worship and meditate upon his word, you are watering your seed. Bwana asifiwe. Consistency keeps your heart moist before God. Bwana asifiwe. Consistency ni kukaa ukirudia rudia hiyo kitu. It will keep your heart moist before God. But without continue watering, the soil cracks and the wind takes over. Tuangalie Luke 8:6. Ukikataa kumwagilia mbegu yako maji, mchanga itakauka na utapata magugu ilimea. This was the parable I was talking about on Sunday. Na sasa unaona ile mbegu, some fell on rock, and when it came up, the plant withered because they had no moisture. Bwana asifiwe. Hii ni ile mbegu ilianguka on the rock. Na wakati ilimea na kukawa hakuna maji, mmea ilifanya nini? The plant withered because they had no moisture. Bwana asifiwe. So hata ukipanda mbegu yako, hata kuna wakati nilipanda sukuma vizuri sana. Na nilimwagilia siku moja tu maji. Siku moja. Then nikawa very busy hiyo week. Sikukumbuka tena kumwagilia sukuma maji. Na nikienda hii wiki nyingine nilikuta sukuma zilienda. Bwana asifiwe. So kama unataka mbegu yako imee, ile Mungu aliweka ndani yako, consistency. Bwana asifiwe. Lazima ukae ukimwagilia mbegu yako maji. By prayer, by reading his word. Bwana asifiwe. Worship, and by meditating about his word. Bwana asifiwe. Na nakumbuka Joshua 1:8. Nimekumbuka Joshua 1:8. Hivi ndivyo Joshua aliambiwa. Do not let this book of law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana asifiwe. So when you water your seed, you will be prosperous and successful. Bwana asifiwe. So ukikataa kusoma neno, ukikataa kumworship, utapata vitu za kuworship. Bwana asifiwe. Kwanza wakati huu mambo ni mingi, si ndio? Kama hukuomba Mungu, kama umeditate upon his word, mambo inakuja mingi. Mtu anakuja anakwambia Kenya kunaendelea, Kenya kutakuwa kesho, Bwana asifiwe.
Lakini yule ako ndani ya Mungu, Bwana asifiwe, ataendelea vema. Praise Jesus. Tumeteta sana kuhusu economy ya Kenya, si ndio? Ni kugumu, kunakaa. Na siku ingine nikawa na testify kwa home sale. Unaona hiyo wakati mafuta ilikuwa inakaa ikipanda, Bwana asifiwe. Ilikuwa wakati wangu wa kuvuna. Bwana asifiwe. Sasa unajua ilikuwa wakati wangu wa kuvuna kwa nini? Mafuta ilikuwa inakaa. Unaona by date 14. So ile kitu nilikuwa nafanya before hiyo date 14 ifike, nilikuwa na make sure niko na stock. So date 14 ikifika hivi niko hivi, zile za nangojea mafuta itapanda. Mafuta itapanda ama itapanda. Bwana asifiwe. Na hiyo siku sasa unasikia mafuta imepanda na 10 bob. So the following day simiti imepanda na 10 bob. Bwana asifiwe. Si ndio? Na ikawa hivyo, na nakumbuka kuna wakati simiti I think mafuta ilipanda na 20 bob. Na tukapandishiwa simiti na kitu 30 bob. Bwana asifiwe. Lakini unajua mimi nilikuwa nimeinunua ikiwa chini. Bwana asifiwe. So wakati niliambiwa the following day, na ujue mafuta ilipanda, na kwa hivyo simiti ilipanda, so hata mimi nilipandisha. Bwana asifiwe. So wakati tunasema ati ni kugumu, kuna wengine Mungu na huo ugumu Bwana asifiwe. Tuendelee. Water grows the root. This is in Colossians 2:7. Water grows the root. Ukikataa kumwagilia mmea wako maji ama your seed, hautapata the roots. Bwana asifiwe. Rooted and built up in him, strengthened in the faith, as you are taught, and overflowing with thankfulness. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ukimwagilia your seed, maji itapata roots, na ndio itaweza the roots sasa itaweza kupenetrate kwa ground na utaweza kusimama. Bwana asifiwe. Na pia hapo kuna promises za Mungu. In Jeremiah 17:7-8. Bwana asifiwe. Haya ndio hiyo. But blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in the year of drought and never fails to bear fruit. Bwana asifiwe. Kubarikiwa ni yule. Bwana asifiwe. Anakaa kama ule mtu umepandwa kando ya maji. Na ile mti, it sends its roots by the stream. So hata wakati heat comes, mti wake utakuwa evergreen. Bwana asifiwe. So ukienda jangwani unaonanga zile miti zinakuanga huko. Hizo miti zinakuanga za green. Zinakuanga za green. Hazikuangi za green kwa sababu huko hakunanga maji. Most of the time hizo miti zinakaanga za brownish hivi in the desert kwa sababu hakuna maji. Bwana asifiwe. Lakini sasa kubarikiwa ni yule atakaa kama huu mti. Na these are the promises of God. Bwana asifiwe. These are the promises of God. Kubarikiwa ni yule atakaa kama yule mtu umepandwa kando ya mto. Bwana asifiwe. Au utakauka even when heat comes. Bwana asifiwe. Na pia James akatuambia, James 1:22, that be the doer, not only the hearer. Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. Bwana asifiwe. Do what the word says.
Unaona ako ka uvimbe nilikuwa nawaambia vile kalikuwa kamenitia woga. Lakini nakaa najiambia lakini Mungu yuko. Lakini najua sasa the promises of God. Bwana asifiwe. Najaribu hadi kuambia Mungu si unajua mimi ni mwalimu wa Sunday school. Mungu si unajua mimi na kuimbianga kwa kwaya. Sasa utakubali aje kaanza ikuje kwangu. Bwana asifiwe. Na hizo words ndizo sasa ni encourage. Na nikasema hii si kansa. Aka nikawoga tu, shetani anataka kunieka. Na sitakubali kunyamazishwa na hiyo kauvimbe. Na nikashinda. Nilishinda na sikuenda hospitali. Na hivyo ndivyo nilipona. Na hadi wa leo hata siwezi kuambia kalikuwa wapi yako kauvimbe. Kalienda. Bwana asifiwe. Sababu nilijua the promises of God upon our lives. When you water your seed, you will grow in truth. When you water your seed, your garden will be full of faith and righteousness. Bwana asifiwe. Meditate on the word of God like Joshua declared. Hapo nimewasomea Joshua 1:8. Everything, your life circumstances, your personality, your talents, your strengths, your weaknesses has contributed to who you are and who you have chosen to be in Christ. Bwana asifiwe. Your life circumstances, your personality, your talents, your strengths, your weaknesses has contributed to who you are. And who you have chosen to be in Christ. Bwana asifiwe. By watering your seed also, hata faith, utajengeka kwa imani. Bwana asifiwe. Because faith comes by hearing. And so hearing is the beginning, not destination. Bwana asifiwe. Faith comes by hearing. That one is in Romans 10:17. Imani yako itajengeka kwa kusoma neno, kwa kustudy his word, kumworship and meditating upon his word. Na nasema, hearing is the beginning, not destination. In the beginning, God created the heavens and the earth. And now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. Bwana asifiwe. God said, "Let there be light," and there was light. So light was not as a result of explosion or chemical reaction. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe was the light. These are the things that the light of God will bring. Kitu ya kwanza is direction and destination. Kitu ya pili is the truth. Ya tatu, power. Ya nne, love and peace. Na ya tano, revelation. God will never give instructions without also providing the grace and strength to follow his voice. Bwana asifiwe. Mungu hatatupea maagizo tu, tufuate,
bila kutupatia neema yake na kutupatia strength ya kufuata his voice. Bwana asifiwe. Mwanga wake utatusaidia kugrow. His light will help you grow, keep you safe, and lead you along the path in front of you. And his love never faints, and his grace never faints. Bwana asifiwe. The only place to find a sense of belonging is only in God's presence. Bwana asifiwe. Na Paul akaandika Ephesians 5:8. Akasema, for you were once in darkness. Ephesians 5. For you were once darkness, but now you are right in the Lord. Live as children of light. Bwana asifiwe. For you were once in darkness. Kuna wakati ulikuwa kwa giza. But now you are right in the Lord. Live as children of light. Bwana asifiwe. So you don't need to be perfect to shine. You don't have to know everything. You don't have to be able to do everything. You just have to be connected to him. Bwana asifiwe. Umesikia hiyo? You don't have to be perfect to shine. And you don't have to know everything. You don't have to be able to do everything. But just stay connected to him. Just like Prophet Micah said in Micah 7:7. Micah akasema, but as for me, I watch in hope for the Lord. I wait for God my Savior. My God will hear me. 8. Do not gloat over me, my enemy. Though I have fallen, I will rise. Though I sit in darkness, the Lord will be my light. Bwana asifiwe. Mnaona vile Prophet Micah alikuwa anasema, ati though I have fallen, I will rise. Though I sit in darkness, the Lord will be my light. Bwana asifiwe. Na tukisoma John 1:1, God existed in the beginning, and the Word gave life to everything that was created. And his life brought light to everyone. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God himself. So the Word gave life to everything that he created, and his life brought light to everyone. Bwana asifiwe. John 12 also says, John 12:36, that we walk in the right while you can. Walk in the right while you can, so the darkness will not overtake you. Those who walk in darkness cannot see where they are going. Bwana asifiwe. Those who walk in darkness cannot see anything. Put your trust in the right while there is still time. Bwana asifiwe. Kuna wakati bado. So walk in the right of God, and he will direct you, and he will guide you. Then you will become children of light. Bwana asifiwe. And light helps us to grow into the people he created us to be. Bwana asifiwe. Huu mwanga ndio utatuelekeza tukawe ile Mungu alitaka tuwe. Praise Jesus. So stay connected to Jesus. Anatuambia leo we stay connected to him, that we may reflect him. That's how light works. Bwana asifiwe. By reflection, Christians are called to bring light in a dark world. Bwana asifiwe. Ukijiangalia kwa kioo, si wewe unajiona hapo. Sasa Yesu anatuambia to reflect him, kwa sababu yeye ni Mungu wa mwanga. Bwana asifiwe. Na naona
naona muda wetu kama umeisha. Bwana asifiwe. Wacha niwape references. You will read on your own. Psalms 43 and verse 1. Psalms 56:13. Second Corinthians 6:14. First Thessalonians 5:5. Na ya mwisho Matthew 5:15. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa huo wakati na hiyo nafasi. Praise Jesus. Sasa mmeona sasa mahali tumefika. Mbegu yetu sasa iko kwa mwanga. Na lazima tu reflect huo mwanga wa Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Nashukuru pastor kwa hiyo nafasi pia ya kuendelea na injili ya Mungu.